Sasa katika kaunti ya Taita Taveta ambapo licha ya maandamano ya wachimba madini kutoka Kishushe ni ubunge la Wundanyi kaunti ya Taita Taveta kulalamikia maafisa wa usalama kuwazuia kuchimba madini katika eneo hilo, Seneta wa kaunti hiyo Jones Mwaruma amesema shughuli hiyo haitaendelea hadi pale wananchi wote watanufaika na uchimbaji huo. Wachimba madini wanadai Mwaruma amekuwa akichochea shughuli hiyo kusitishwa kwa muda, hatua ambayo wanasema ni njama ya baadhi ya viongozi na maafisa wakuu wa serikali kujinufaisha. Akizungumza ofisini mwake, Seneta huyo amesisitiza kuwa uchimbaji huo umekuwa ukiendelezwa bila kufuata sheria zilizopo na hivyo kutoa wito kwa wananchi kuwa na subra serikali inapoangazia tatizo hilo. Haya yanajiri huku wananchi wakishushe kwa wiki ya pili mfululizo wakifanya maandamano wakitaka shughuli ya uchimbaji madini kuendelea, wakisema imebuni nafasi za ajira kwa mamia ya vijana na kina mama katika eneo hilo. Tunashangaa na njama iliyoko kwa serikali ya kaunti, not serikali ya kaunti, serikali ya Wundanyi ambayo ni idara ya usalama inakuja kusimamisha migodi yetu pasi na ushahidi, pasi na makaratasi ya kuonyesha wanasimamisha migodi kwa njia hii. Sisi tunataka kilio chetu kisikike na sisi tufanye kazi, na tunataka saa hii ikiwezekana magari yetu yaachiliwe na sisi kesho turudi kazini. Mimi naona ni njama kwa hao viongozi wetu, baadhi ya viongozi wetu, kwa sababu sisi kama vijana tulikuwa tunategemea hapo, lakini sasa hii sijui kama, yani sijui itafanya kazi gani kwa sasa hii, kwa sababu hiyo ndo tunategemea tupate angalau kipato chetu cha siku. Ile amri ya waziri itekelezwe ya kusitisha uchimbaji wa madini. La pili, uchimbaji wa madini ulisitishwa kwa sababu hakukuwa na vibali vya kuchimba madini. Lakini nilipouliza DCC wa Wundanyi kwa nini madini yanaendelea kuchimbwa, akasema kwamba wale ambao wamepewa vibali na county government na ni artisanal miners. Lakini nilipouliza wale ambao wanalalamika, wakasema wale ambao wanachimba wanatumia excavator, na siwezi jua kwamba excavator anaweza kuwa na artisanal miners wanaweza kutumia excavator.